nataka nishukuru Embarambamba. Umesema ya kwamba hii bunge imefanya ukajua kuna maneno iko mahali. Na sisi hii bunge ya mwananchi hatupingi siasa peke yake. Tunatetea kila mtu. Ukiona sauti imetoka kwa hii bunge ni kwa niaba ya Kenya nzima. So kukupiga venye tulikupiga, sisi tulijua Itumbe ni Mukisi. Lakini umekuja ukatuambia kwamba Itumbe ni Muluya. So mimi nataka niseme kwa wale watu ambao walikuita wakakwambia utoe nyimbo zako kwa YouTube studio. Najua ni uchungu na kuna mashabiki utaluzi na kuna pesa utapata. Sababu hizo nyimbo zako zinafanya familia yako inakula. Nataka niambie watu waache kupigana na wewe, waende wapigane na yule mtu aliimba ninyanduliwe ama wamnyandue. Kwa sababu ni pastor na wanajua kanisa yake mahali yuko. Wewe ni msanii ambao unajitafutia. Na tutasimama na wewe. Tutakutetea. Hiyo mchezo anasema atupigwe faini ya milioni 6. Hii bunge ya Jakaranda itapiga kelele, tutalala chini. Endelea kutoa ngoma, toa moto moto. Toa moto moto kwa sababu wewe ndio msanii umeonekana na unaonwa na watu wengi. So Embarambamba, mimi sina mambo mengi. Embarambamba mcha chokoza Embarambamba. Atukua. Atile kina na kuambia. Hika na mwaza mpaka siku za mwisho. Hika na mwaza mpaka siku za mwisho. Hika na mwaza mpaka siku za mwisho. Amen. Omosh kuja. Na sio sasa. Leo hii. Asante sana. Leo tuko na Embarambamba live. Yes. Jakaranda. Na mimi. Watendea kuja kujua unajua kitu. Kuna kula pesa hapo. Wewe ngoja. Bwana unasumbua watu bwana. Kwani wewe nani kwa hiyo? Watendi kujigawa tu unawajua nyinyi. Makateni. Makateni. Kuna vitu zingine zinafanyika Kenya yenye sisi kama raia hatukubali. Kitu ya kwanza sasa. Hatujaiona. Pastor Mukisi hakuna. Mwenye alikuwa anakuja kidogo ni Embarambamba. Na wanataka wanapiga kichwa ya Embarambamba iende chini. Na vitu yenye Embarambamba anafanya. Wewe unatuzi bana uwezi fanya. Sasa uambie uanguke chini. Kwa hiyo matope uwezi fanya. Na Embarambamba anatafutia watoto wake. Kuna vitu zingine hatutakubali. Na hii pia hii bunge pia ni bunge. Hii ni bunge. Hata kusema hizo bunge zingine. National Assembly. Sio tuna bunge yetu ya Jakaranda inakata hivi. Ilikuwa kuita kwanza Embarambamba. Embarambamba mwachane na Embarambamba afanye vitu zake. Na Embarambamba pia usiimbe imesimama. Na tulisema ikisimama tutakata. Sasa ukweli toa ngoma imelala. Sasa anatoa ngoma inasema imelala. Imetoa imesimama. Unataka itoe imefanya nini? Imelala. Na iko uchi. Tuongeeni tu kweli. Hapa duniani hakuna mwenye anazaliwa na nguo, hakuna. Watu wote wako. Si watu waliozaliwa wako uchi. Na kilinafanya Embarambamba anafungwa. Embarambamba alisema Mungu afanye nini? Amwage. Mungu amwagie. Wakatoa Mungu, wakaweka ni mwagie. Wewe unatumia kile ulikuwa unamwagiwa nini? Kwa baraka. Baraka wewe bwana. So kitu ya kwanza, Danson Omari, asante sana kusimama na mtu wenyu. Yes. Danson Omari, asante sana kusimama na Embarambamba. Kiwanja limeanza kupita kwa nyasi. Wafuasi wote wa Embarambamba, tunaomba kwa unyenyekevu. Kuna kitu naambia hapa, to support msanii. Mimi Omosh na mimi sio msanii. Nuru Okanga sio msanii. Sisi ni wanasiasa. Vitu yenye Embarambamba anafanya, sisi hatuwezi fanya. Vile tunafanya Embarambamba hawezi fanya. So, hii Kenya, wote kitu nakupea pesa, fanya na bidii. Na nimeona Osoro. Osoro ni mtu wa UDA. Lakini haukuangalia UDA. Uliangalia nani? Uliangalia talent ya mtu. Shida kumwachia 1000. So kumwambia Embarambamba. Mungu bangi inaongea ama ni pole. Kama kuambia Embarambamba, atoe 6 bangi. Atoe 6 million. Embarambamba umeambia utoe 6 million. Nitatoka wapi hapa? Mimi nipe 1 million. Hata sura yangu unajua. Ai ukiona Embarambamba mwenye amevaa. Tuongee tu kweli. Wewe unaona 6 million hapa. Alikuja na hiyo suti. Serikali. Saidia Embarambamba. Vitu zingine mnasemaga? Yeye Embarambamba. Kuna vitu zingine mnasemaga? Yeye Embarambamba. Saidia Embarambamba. So ukiangalia Embarambamba.
Hata kama wewe ni judge, unakwambia Embarambamba address 6 million. Hata 1000 ana nimekuja kuchukua mapaini. Hata nilikuja kivipi? So, kama Embarambamba ametumia pikipiki kutoka Kisii hadi Nairobi. Na bado namwambia address 6 million. Iko wapi hapo? Tuende kwa Crusade. Hata kai ana. So kuna vitu wenye wanagonganga. So kuna vitu zingine wenye wanagonganga kwa ndoro ya nyamaza. Kuna vitu zingine Embarambamba. Baba amebarikiwa. Kuna vitu zingine Embarambamba. Hata tukifanya, kuna vitu zingine tukifanya, wewe unafanya hizo vitu ziende mbali. Anaona kinga kamera. So Embarambamba jieleza vizuri kitu ilikuwa. Venye hiyo kitu ilikuwa. Na mwenye alimba Yesu ni nyandue. Yesu ni nyandue. Kumbe wewe ni umbwa. Wewe umekoma akili. Unaimba Yesu akunyandue. Napandia gaboy. Tumbe ni mbaya. Na yani amejinap. Yani napkin. Pampa. Tumbe anakulwa nyuma. So Embarambamba. Siku nyingine inyandue akikuja kwako. Tuite. Pige makofi. Haya ya Musa gocha. Naenda kwa wasanii wote wala wajui. Tunakupeleka pale. Pako ende basi. Lazima hapo. Hapo ni Kenya. Sisi wote tunakupeleka pale. Lazima ujue pale. Mpe. Nani? Amesema yako na swali. Mimi niko na swali. Haya vaa vizuri angalia kamera. Sio tumpe tutaye makona swali. Kwa majina ni Wekesa Bukusu mmoja wa Bungoma. Naona watu wote wamepewa nafasi ya kuuliza maswali, ajiulize maswali. Mimi nataka kuuliza Embarambamba swali. Kuna mtu mwenye amesababisha hii mambo yote ile unapitia. Na umesema ni Mruya Kitumbe. Swali yangu ni je, kabla tuchendee Kitumbe kama Waruya? Sisi Waruya si watu wa kukimbia kimbia. Uko na uhusiano kani na Kitumbe? Tusimwendee na ikue mlikuwa na uhusiano. Muliitana mfanye collab. Yes. Hiyo wimbo mtu amechukuliwa ni Embarambamba, si Kitumbe. Na wewe umejitetea ukisema ni rafiki yako Kitumbe ndiye amefanya. Si ndio? Nataka uwaambie wananchi. Uko na uhusiano kani na huyo Kitumbe na mlikutana wapi na ni kwa nini mlitoa hiyo ngoma mlitoa? Sawa. Asante sana Tumbe Embarambamba time amalizie. Mimi ni msanii nilisema hapa Chakaranda siku ile iliyopita. Mimi ni msanii ni kitu korapo siripisi. Wengine wanajua na mmoja kwa hapa anakuambia nitafutie 50,000, nitafutie 100,000. Lakini mimi nilisaliwa ndani ya kanisa, mimi ndio msanii siwezi kulipisa msanii mwingine anataka kufanya korapo. Sasa nimefanya korapo na kabila mingi. Kitumba aliniambia anataka channel yake ijulikane. Akaniambia kuja tufanye wimbo. Tukafanya wimbo ya kwanza inasema nyumba ya papi imejaa vitu mingi. Ya pili tukasema nyonga saitani. Ya tatu ndiye akatoa yeye peke yake sasa nyandue. Sasa vile alitoa hizi nyimbo sote tulifanya na yeye kutoka nyuma ikaonekana kama hii ni Embarambamba ama ni Kitumbe. Sasa jina langu kwa sababu kiko juu ngatavutwa. Lakini nyimbo ilikuwa ya Kitumbe. Hata sauti yangu haikuwa ndani lakini sire ya nyuma siko. Alikuwa anataka kutumia. Aliniambia anataka channel. Vile Nuru atakwaza kuniambia anataka channel yangu ichurika na wengine mafani sinipate followers. Ni rafiki yako. Kufanya korapo. Ni rafiki yako. Korapo. Hilo ni msanii kiurafiki na msanii. Alitaka channel yani apate followers. Kwa biashara alikuwa anatafanya wewe. Biashara. Sasa alienda karibu sasa kutembea na Pampas. Anatoka kwa kina Nuru. Haya ni kukuswa Bungoma bwana. Kitu ya mwisho. Tumalizie. Kitu ya mwisho. Uliza swali. Please wale wasanii walisikia ni inaulizwa 6 million ya insurance ya nyimbo. Please nakuomba wasanii wetu wa Kenya hapa. Msifikiri ile kitu ni mchezo. Najua lazima niwaeleze ukweli wasanii wote wa Kenya. Ukifanya wimbo uanze kufanya mistake kidogo uonekane.
My friend hakuna mimi nilio uliona nilipitia naso na assembly Uganda Senate. Wewe upitia hapo. Wewe unapita direct chain kwa Senate. Kwa sababu ile matamu si wanafuatilia. My friend ukisikia jamaa ukiara kwa assembly unataka usanii. Lakini ni ile heshima kwa sababu nimepepa bendera ya Kenya na China ya Kenya. Ni heshima wakasema kuongea nje ya court kwa sababu ya hiyo insurance ni pesa ni mingi. Kwa hivyo wasanii mfanye clear content na msifanye maneno kwa video, msifanye maneno mbaya mbaya hata kwa msionyeshe panga, msionyeshe sauti yenu. Ukiimbe eti masomo, usiimbe masomo ukisikasika bibi huko chini. Hiyo ni mistake huko ni code direct, hakuna kitu wanaongea. Kwa hivyo nimewaipia siri. Ukifanya content please ikuwe clear. Kama nyimbo zangu zimetolewa yote imekuwa sasa clear. Mungu akubariki. God will make you some power tomorrow. Na muendelee kunisupport. Barama kabla hujaenda. Media iko na swali. Sia media ile. Ngoja kwa bunge bwana. Toa wimbo mwingine akusamee. Yesu nisamee, Yesu nisamee. Sisi kama wana Jakaranda tumekwambia bado karibu sana. Asante. Tunaenda huko. Twende huko. Again. Na ni kitu muhimu kutetea mwenzetu kama msanii. Na ni kitu muhimu katika hii dunia. Mpo msanii wetu anataka kudhulumiwa, anataka ku Mike. Unampongeza au unauliza swali? Uliza swali. Nataka Embarambamba. Embarambamba. Hapa mimi ni usiku wa manane, leo nataka kusema hivi. Wanasemaga nimelewa. Ni huo moshi wana hawa. Uliza swali bwana. Hiyo ni swali. Na tuko na wetu hapa. Sema hivi, katika Kenya yetu hii tuko na wasanii na tuko na wasanii kama Okanga. Tuko na wewe.